ambazo shule zilipewa kabla shule hazijafunguliwa, walipewa ya kuwa waweze kutenga aside an area ambayo hao wanafunzi ambao watapatikana positive watakaa. Na lazima mliona last week wakati tulikuwa na CS Mutai Kagwe akiwa huko Mombasa, alisema ya kuwa families watashughulikia wale ambao wako positive within their families, wale wako asymptomatic, wale hawana signs zozote za ugonjwa. So it's important pia shule sisi kujua ya kuwa shule pia it's a home for the students ambao wako katika shule. So in the future shule ikipatikana na mwanafunzi ambaye yuko positive na hana signs zozote, watatenga aside a dormitory within ambapo hao wanafunzi watawekwa, or alternatively hao wanafunzi watasafirishwa mpaka nyumbani kwao ili waweze kukaa in their homes na wafuate protocols ambazo sisi tutawapatia on home based care. So sio kila mgonjwa atapelekwa isolation. And I think it's important for everybody to note this, ya kuwa it is not just Bungoma County ambayo some quarters walikuwa na quote ya kuwa tunasema sisi county ya Bungoma tutaweka shule zetu peke yake ambazo zitakuwa na wanafunzi ambao wana test positive na wanakaa kwa shule. Hii ni for Kenya mzima. The schools zinaweka aside an area ambayo wale wame test positive wanakaa, and if not watapelekwa to their family homes so that waweze kukaa huko. And secondly, maybe just to on what amesema, hizi issue ya testing kits, juzi lazima mliona Kakamega County ikisema ya kuwa they are not testing. Na it is not just a problem ya Bungoma. Saa hizi wale ambao wako asymptomatic, we are not going to test at the moment until national government iweze kupatiana hizi reagents. Na even the sample bottle, uwezi enda na unachukua tu sample ya mtu wa COVID ambaye COVID test na unaweka in any sample bottle. Kuna specific sample ambayo unaweka hii virusi ndio between the patient na pale wanaenda kutest iweze kusafirishwa within a media, because hiyo virus pia inaweza kufa. So iweze kusafirishwa ndio ikifika huko ukitest hiyo sample unaona ya kuwa huyu yuko either with the virus or without it. So huwezi chukua tu sample na unaisafirisha tu without that specific bottle. Na hiyo chupa pia, the sample bottle inaletwa na national government. So national government ikitaka mutest only 50, itawapatia only 50 bottles. Ikitaka mutest 100, it can regulate you on how many you are going to test eventually. And that's why